Wapendwa watazamaji, mbele yenu nafuraha kuwaletea kwaya ya Matunwa ambao ni Adventista. Wametoka kutoka South Kenya Conference, kutoka Kisii District ndani ya Kenya. Wameenda nje kuhubiri kutoka kwa nyimbo hizi ambao mnasiona kutoka mkanda huu. Wameenda mbali na karibu, na watu wengi wameokoka kwa ajili ya hizi nyimbo. Tena nachukua fursa hii kukualika we mpendwa, wakati unaendelea kuzigisa huu mkanda, la muhimu ubarikiwe, uokoke, kwa maana Mungu anakuhitaji. Ningependa kukualika ubarikiwe na Mungu akusaidie. Amen.